Jesse, bana mambo vipi, ujambo na karibu media kitu chako bora, jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako bora just Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zote notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa ni sana upata fulizo baadhi zetu zote ambazo kuna trend baba media kwa wakati. Jesse bana, moja story ambazo nitaka kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya jamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki mtoko Arabu kufisiwa Zanzibar bana, kutia neno. Hii ni baada ya bidada Zuchu bana kuposti picha pamoja na video clip zikimuonesha amebadilisha muonekano wa shepu yake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Zuchu bana kuposti picha pamoja na video clip zikimuonesha amebadilisha muonekano, baadhi ya mashabiki bana walimrushia maneno mengi sana kusema kwamba kweli Zuchu akili zake anazifahamu yeye mwenyewe, kwa sababu kisa mwanaume kweli unaweza kubadilisha muonekano, wakati ya kuwa watu wengi wanafahamu kwamba Diamond ni mambo mengi. Sasa ikitokea kwamba Diamond mpiga kibuti, itakuwaje kwa kile ambacho amekifanya? Ataenda kubadilisha hii shape ambayo alikuwa nayo kurudi kwenye muonekano wake ule ule wa zamani? Na ikumbuke kwamba haya masaji ya kubadilisha shape ambayo anayafanya huwa yanaweza kusababisha hapo baadaye mtu kupata kansa, lakini pia huwa yanaharibu kizazi, kwa maana kwamba huenda Zuchu asizae. Sasa yuko tayari kutokuzaa kisa Diamond ambaye mwenye mambo mengi, na baadhi ya watu wamekuwa kizungumza ikiwemo dada Mange Kimambi all the way from Marekani, ashakuweka wazi kusema kwamba Diamond bwana sio mwanaume mwanamke mmoja. Sasa kwa kitendo ambacho Zuchu amekifanya, ukweli ni kwamba za mashabiki wamesema kwamba hawawezi kumsupport kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya kubadilisha muonekano. Lengo na nini ili Diamond aweze kumpenda juu ya kile ambacho kimezungumzwa kwa mtandao wa jamii, kuonekana kwamba Zuchu bana hana muonekano kwa kuwa na Diamond, kwa sababu hakuwahi kubadilisha muonekano, kwa sababu wanawake wengi sasa wameona kubadilisha muonekano ndo fashion, na baadhi ya wanaume wamekuwa akiwapenda wanawake kwa muonekano ambao wamekuwa wakiubadilisha. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa jamii baada ya Zuchu kuamua kufanya hiko ambacho kimezua sintofahamu watu wengi kuzungumza kwa mitandao ya kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba huenda kwa labda Zuchu bana ameamua kupost hizi picha za kuedit tu ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wengine wamesema kwamba huenda Zuchu ameamua kuvaa kigodoro bana ili kiweze kumcholesha shape, onekana kwamba kama vile ameenda kufanya surgery. Lakini kwani kwamba sidhani kama Zuchu anaweza kufikia uamuzi, kwa sababu kipindi fulani vile alisha kuzungumza yeye mwenyewe kwa mdomo wake kusema kwamba Diamond bana akumpendea huu muonekano wa shape ambazo zimekuwaza kutengeneza. Diamond amempendea natural kwa nao, kwa maana kwamba muonekano natural kwa madada Zuchu ndio amemfanya Diamond endelee kumpenda bidada Zuchu. Sasa imekuwaje Zuchu ameamua kwenda kufanya muonekano huu ambao tena imekuwa ni ghafla sana, kwa sababu ni takriban kama wiki moja vitokea Zuchu aondoke Tanzania kwenda kwa Dubai. Sasa kwa wiki moja sizani kama inawezekana kubadilisha muonekano huu ambao umeonekana kwa madada Zuchu, kwa sababu watu wengi ambao wamekwenda kubadilisha muonekano wamekuwa kikaa muda mrefu sana. Inaweza kupita hata miezi 6 hata mwaka ndio unaanza kumuona mtu akiwa na muonekano ambao wa kubadilisha wa kutengeneza. Sasa kwa hiki ambacho inaonekana kwa Zuchu, baadhi ya mashabiki huenda amesema kwamba wanawachezea tu mchezo ili waweze ku make attention kwenye mitandao ya jamii, na kusema kwamba familia ya Wasafi bana imejua na rumors tu kwenye mitandao ya jamii, na wala haya ambayo amekuwa akiyafanya na wala sio ya kweli. Na hata kile ambacho kinalipotea kuelezwa kwamba Zuchu na Diamond ni wapenzi, wengi wamekuwa wakisema kwamba hawaamini mpaka pale ambapo kutakapotangazwa ndoa kati ya Diamond na Zuchu, au labda Zuchu atakapoamua kumbebea ujauzito mzima Diamond, hapo ndipo ambapo wataamini. Tena inatakiwa Zuchu aende kupima DNA, na hiyo DNA wa post public tutaamini kwamba kweli Diamond ameamua kuzaa na bidada Zuchu, na kweli Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake. Lakini kwa hizi rumors tu kwa mitandao ya jamii, sasa ni kama watu wengi wataendelea kufuatilia mahusiano ya Diamond na Zuchu, kwa maana kwamba umejawa uongo mtupu kwa hiki ambacho pia kimekuwa kitrend na kuzungumzana mingi kwenye mitandao ya jamii baada ya Zuchu kuamua kwenda kubadilisha muonekano. Sasa wengine wamekaa kusubiri Zuchu bana arudi kutoka Dubai kuli Tanzania ili waweze kumuona live kwamba ni kweli amebadilisha muonekano au la, lakini bado watu wameendelea kuamini kusema kwamba kwa kipindi kifupi kama hiki ambacho Zuchu ameondoka Tanzania kwenda huko Dubai, ni kweli ameenda kubadilisha muonekano, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu wengi wamesema kwamba Dubai sio sehemu ya kubadilisha muonekano. Wengi wanakimbilia Uturuki, ndipo huko ambapo anaenda kubadilisha muonekano. Sasa imekuwaje Dubai na masuala ya shape? Ni kitu ambacho bado watu kama wakiamini hivi kwamba Zuchu huenda kalaba aidha ameedit hizi picha na video clip hii ambayo imepostiwa kwenye mitandao ya jamii, au huenda kalaba ameamua kufanya hivi kwa swala la kuvaa vigodoro ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya jamii na kusema kwamba hawezi kwenda kubadilisha muonekano. Sasa baada ya mambo kuwa mengi kwa mtandao wa jamii, kila mtu kuzungumza lake, siku ya leo kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha pale ambacho kwa Tanzania, mama mzazi wa Zuchu bibi Khadija Omar Kopa naye pia amezungumza hili baada ya kuulizwa swali na moja ya mwandishi wa habari juu ya kile ambacho amekifanya mtoto wake, na kusema kwamba Zuchu bana ni mtu mzima, lakini pia kama ameamua kubadilisha muonekano, mwili ni wa kwake, mimi siwezi kuzungumza lolote kusema kwamba labda nikampangia cha kufanya mwanangu. Sasa hivi amekuwa mtu mzima, maamuzi ambayo anayafanya yanatoka kichwani kwake. Mimi nitakacho
ushauri tu ni kwamba kile ambacho atakachokifanya nitaona labda kina maslahi au kina faida kwa upande wake, ndipo hapo ambapo nitamweka chini kuanza kumshauri. Lakini kwa chochote kile ambacho anaona kwamba kina faida kwa upande wake au kina maslahi au kina mletea impact yoyote ambayo ni positive kwa upande wake, mimi naweza nikasema ya kwamba mwili ni wa kwake na siwezi kumpangia kile ambacho yeye anaamua kufanya. Ni kauli ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Hadija Markopa, kutia neno juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtoto wa jamii. Baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba kama vile mamake na Zuchu ilibidi amkemee mwanae kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo mamake na Zuchu amezungumza tofauti kidogo na kusema kwamba hawezi kumpangia Zuchu kile ambacho anaona kwake kina faida, lakini pia Zuchu ni mtu mzima sasa hivi, mwili ni wa kwake. Kwa hiyo kile ambacho anaona kina faida basi akifanye tu, mradi akimletea madhara kwa upande wake. Sasa kwa kauli hii bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda mamake na Zuchu anaamua kumsupport Zuchu, lengo na nia ili aendelee kupendwa na Diamond, kwa sababu Zuchu na mamake bana wametengeneza mazingira kuungana, lengo na nia kutengeneza mazingira kumweka Diamond mikononi kwa mama Zuchu. Ndio maana mamake na Zuchu bana ameamua kutokemea juu hiki ambacho amekifanya Zuchu, kama ni kweli. Lakini kama ni kitu cha kutengeneza, basi watu wengi wanasema kwamba watamhusisha hata mamake na Zuchu bana, Bibi Hadija Markopa, na pia watakuwa hawezi kufuatilia mambo ambayo atakokuwa anazungumza kwa mtu mwingine, kwa sababu wengi wataamini kwamba ametengenezewa tu, kwa maana kwamba ili aweze kuzungumza hayo, ili aweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama ni kweli Zuchu ameamua kubadilisha muonekano, basi wanaungana na mamake ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii, kutengeneza mazingira ya kumweka Diamond mikononi, kwa sababu mashabiki wengi wamezungumza kusema kwamba muonekano wa Zuchu haufai kwa mzazi wa Diamond. Ule muonekano natural ambao alikuwa akizungumzia mwenyewe, lakini huu muonekano wa sasa hivi ambao ametengeneza shape na nini na maziwa, wengi wamesema kwamba ndio anaendana na mzazi wa Diamond bana. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kusambaza mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sina kwamba hii kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu, Bibi Hadija Markopa, kumsupport mtoto wake kubadilisha muonekano, naisha kwamba kwa mama kama Bibi Hadija Markopa, mama mwenye heshima, kwa hiki ambacho amekizungumza kumtengenezea mazingira mwanae kukubaliana na kile ambacho amekifanya, nazina kwamba ni kitu sahihi kweli, kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi watu wamezungumza kusema kwamba mtu kubadilisha muonekano ni kama vile kukiuka matakwa ya Mungu venye ambavyo amekuumba, yani kupingana na uumbaji wa Mungu. Sasa kama mama yake na Zuchu ameamua kusupport hiki ambacho amekifanya mtoto wake, basi naye pia anapingana na Mungu kile ambacho amekifanya kubadilisha Zuchu kutengeneza ule muonekano na kwenda kubadilisha muonekano huu ambao anao hivi sasa. Unakubaliana na hiki ambacho amezungumza mama yake na Zuchu, au inatakiwa azungumzie vibaya kwa hiki ambacho amekizungumza? Hem, drop ya comment hapo chini tuone kwamba hiki ambacho amekifanya Bidada Zuchu cha kubadilisha muonekano, kama ni kweli kinaweza kaongeza chachu kwa mzinzi wa Diamond kuendelea kumpenda kweli Bidada Zuchu. Drop ya comment hapo chini, tutaona kwa video. I hope mmeenjoy na tufikia fama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa zingire kali ambazo kuna trend hapo Bomeni, ambacho nakuomba tu nikuendelea kusala nasi, maana Bomeni ni kitu cha kusaidia kwa ajili ya kupata updates zote za mastamba wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Bana ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of Borogist Andrew, the most expensive reporter from Bomeni. Back nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bomeni kwa wakati. Back nasi for more update.